nimekuwa nikiuliza swali hili mara nyingi kwamba imewezekanaje niliwaambia wengine mapema thank you na wengine bado hamjawaambia thank you, na tunasikia taarifa tofauti tofauti. Ukweli ni kwamba ni wachezaji ambao tuliwapa thank you mwanzoni ni wale ambao mikataba yao ilikuwa malizia kabisa, the likes ya kina Bernard Morrison, kwa mfano Tricila Kisinda mkataba wake wa mkopo ulikuwa malizika na akatakiwa kurudi kule Berkane. Kwa ilikuwa rahisi hawa baada ya kufanya tathmini ya benchi la ufundi kuona kwamba tuwaruhusu wapate changamoto sehemu nyingine. Lakini hawa wengine ni wachezaji ambao bado wana mikataba na klabu yetu. Kwa mfano Jumaa Shaban mkataba mwaka mmoja bado na klabu yetu na wengine. Ndio maana kama kuna taarifa yoyote wachezaji hawa kuondoka, ni taarifa ambayo inaanzia kwanza kwenye mazungumzo kujua kwa nini player anataka kuondoka. Ni matakwa ya klabu au ni mchezaji mwenyewe ameamua kuiambia klabu anataka kuondoka. Kama ni matoka yake, klabu lazima ijue ina benefit vipi, lakini kama ni maamuzi ya klabu kumrelease mchezaji, lazima pia player ajue anapata haki zipi kwa maana ya kuondolewa. Anaondolewa moja kwa moja, anaondolewa kwa mkopo. Kwa kuna taarifa nyingi ambazo zitakuja baada ya mchakato wote kukamilika kupitia ofisi ya mtendaji mkuu na idara ya habari tutazipokea kwa ajili ya kuzitoa kwa mashabiki na wanachama wetu. Tulishawaambia mapema kwamba sisi tulishafunga hizo zile za usajili. Kwa hiyo kilichobakia ni utambulisho tu kwa namna nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili ya mashabiki wetu. Na kuhitimisha ni kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, sikukuu yetu ya mpira ni Jumamosi, kwa maana ya kilele cha wiki ya wananchi. Utakuwa ni Yanga wenye wasiwasi kama utakosekana na Benjamin Mkapa. Tujitahidi kwa wakati tukate viingilio mapema. Nafikiri wote mnakumbuka mechi yetu mtuocheza hapa Benjamin Mkapa ilikuwa na watu wengi sana. Usumbufu ni mkubwa sana kwa tiketi siku ya mwisho. Kwa wakati tiketi mapema kuhakikisha wanakuja kupata burudani kubwa, kwa maana burudani ya kimpira, mechi nzuri dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia burudani kutoka kwa wasanii bora wa muziki wa Bongo Flava, singeli, dance ambao wanafanya vizuri wakati huu, lakini pia wasanii wengine wakubwa kutoka bara Afrika ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya kuifanya siku ya wiki ya wananchi iwe kwenye ubora wa aina yake.